I'm a full member of Kenya Kwanza. I'm a registered member of UDA. Your Excellency wa Kisii, mi singekuwa governor miaka kumi kama siwajui. Especially hapa South Mogirango. Hawa ni watu wazuri. Osoro, mheshimiwa, umejaribu hapa. Hawa watu walikuwa waleti mbunge mara mbili. Lakini huyu mimi naona sijui wamtamleta mara kumi. Ama tunasemaje? Vile tumekuja hapa, Your Excellency, tunataka kuambia karibu Kisii. And please, keep on coming to Kisii. This is your place. All the senior leaders from Kisii that I know of, some of us, we came to see you, Your Excellency. I do not know of any senior leader from Kisii who is not with you at the moment. And we want to assure you as you live here that we are with you and will support your government to the full. Thank you very much.